Ndugu zangu wapendwa, karibuni kusikiliza sauti ya Karmeli. Leo ni Jumatano katika juma la tano la Kwaresima. Somo la kwanza kutoka kitabu cha nabii Danieli sura ya tatu aya 14 hadi 20 na aya 24 na 25 na aya ya 28. Somo la Injili takatifu iliyoandikwa na Yohane sura ya 8 aya ya 31 hadi 42. Yesu aliwaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala tujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje, mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa akai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mliwasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu akawaambia, kama mkikuwa watoto wa Ibrahimu mngezitenda kazi zake Ibrahimu, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo alipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yani Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja. Wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu mpendwa, katika somo la kwanza tunaona nabii Danieli akituhabarisha juu ya mfalme Nebukadneza, akiwashurutisha vijana Meshach, Shadrach na Abednego kusudi waweze kusujudu na kuabudu miungu ya uongo na kumwacha Mungu wa kweli, yani Yahwe. Lakini kwa kuwa walikuwa ni watu wa imani thabiti na Roho wa Mungu akiwa juu yao, waliweza kusimama imara na kukataa amri hiyo ya mfalme. Mfalme Nebukadneza aliyeghadhibishwa sana na kitendo hicho, hivyo aliamuru wafungwe na kutupiwa kwenye tanuru lenye kuwaka moto. Mfalme hakufikiri kwamba kungeweza kuwa na Mungu aliye juu ya uwezo wake pamoja na miungu yake. Lakini kupitia ushujaa wa vijana hawa na mkono wa Mungu kiwa juu yao, majivuno na kiburi cha mfalme kilipata ukomo wake pale alipojua kuwa kuna Mungu aliye juu zaidi ya vile alivyokuwa anafikiria. Kwani huyo Mungu aliweza kuwaokoa hawa vijana kutoka tanuru linalowaka. Na hapo mfalme Nebukadneza alimtukuza Mungu wa kina Meshach, Shadrach na Abednego. Ndugu mpendwa, kupitia watumishi hawa na pengine kupitia wafiadini mbalimbali, tunajifunza kuwa nguvu na uweza kamili vyatoka kwa Mungu aliye mweza wa vitu vyote. Na katika injili tuliyosikia, tunaona Bwana wetu Yesu Kristo akiwafariji wafuasi wake waliokuwa na imani hafifu ama imani haba. Anawaambia kuwa mwenye kumwamini na kulishika neno lake mpaka mwisho yu na uzima wa milele ndani mwake.
Kuwa mfuasi wa Kristo sio tu kusikia neno lake, bali kulisikia na kuliishi. Wapo wengi wanalisikia neno na kutoliishi. Hawa sio wafuasi wa Kristo. Hawa ama kuwa mfuasi wa Kristo, lazima hili neno tunalolisikia lizae matunda ndani mwetu, yaani matunda yale ya Roho Mtakatifu. Wale wanaosikia neno lake wanapaswa kulipa nafasi ndani ya mioyo yao, ili kuwa kichecheo cha imani yao kwake. Neno lake lapaswa kuwa chanzo, nguvu na chakula cha roho. Wafuasi wa Kristo lazima wawe na neno lake ndani mwao, sio tu kwa maneno, bali kwa kuliishi kwa vitendo. Neno lake lazima liwe taa ya kuenenda kwao, liwe maji ya kukata kiu ya kiroho. Lakini pia tunaambiwa kuwa mfuasi lazima aishi ndani ya Kristo na Kristo ndani mwake. Mfuasi lazima aliishi neno la Kristo katika maisha yake ya kila siku. Hivyo basi tumombe Mwenyezi Mungu neema na baraka, ili tuweze kulisikia neno na kuliishi kwa vitendo katika maisha yetu ya kila siku, na kuwavuta wengine kwa matendo yetu wapokee zawadi hii ya wokovu aliyotuletea Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, Sauti ya Karmeli imetolewa na shirika la Karmeli. Na wale wanaotaka kufuatilia Sauti ya Karmeli, tuma ujumbe mfupi kwa namba ya WhatsApp hii 0623717100. Asanteni kutusikiliza na tunawatakieni siku njema. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.